Naona atasema mimi ni Maasai ama atasema nini? Lakini tunashukuru sana. Naona kwa hati tushamani. Sisi Mwenyezi Mungu ametubariki. Tunaweza kuja leo na kubariki na kuomba. We must thank God for the gift of life. Kwa hiyo kanisa tushukuru Mungu kwamba leo tuko hapa Lanu. Tushukuru Mwenyezi Mungu. Na ndio kila wakati mimi ni Mungu bila amenubariki, nikipata hiyo baraka ya Mungu, niko tayari kuja kushirikiana na Wakristo, kuja kuomba Mungu kupiga magoti na tupate baraka, sifa, na tupate neno la Mungu vile Reverend Cindy ametupatia, kwa sababu yale yote ambayo tuko naye ni kwa sababu ya baraka yake. Kwa hiyo siku ya leo nimefurahi vile nimekuja hapa. Kwanza zaidi kuwa na baraka vile tumeweza kupata. Jana pia nimeweza kuwa na Deputy President William Ruto, tumekuwa na yeye, tumekula lunch na yeye huko nyumbani na ametuma salamu zake.